Liko lengo mnataka kuliendea. Kama aliko lengo, malengo yataishia ni haya. Kwa hiyo tutapigania haya na mengine ya kutafuta fedha na nini na nini. Kwa hiyo ndoa ustawi wake ili uweze kukaa vizuri utegemea sana msingi uliojengwa tangu awali wakati mchakato wa kimahusiano unaandaliwa. Ili aweze kutokea hayo, lazima kwenye mchakato lijulikane. Sasa miongoni mwa misingi muhimu kwenye ndoa ni hii ifuatayo. Moja ni understanding. Uelewa ama maelewano. Jambo la kwanza kubwa kabisa hilo. Tafuta mtu ambaye unajua kabisa huyu uelewa wake huyu mkubwa, anaouelewa. Tatizo moja kubwa linaanzia hapo, kwenye kuelewana tu. Matatizo mengi ya ndoa yanaanzia hapa, kuelewana tu. Anasema seek first to understand than to be understood. Elewa kwanza kabla wewe kutaka kueleweka. Elewa kwanza. Hivi amesema hivi anamaanisha nini? Huyu amesema hivi anamaanisha nini? Usiniambie habari zako. Wewe umejua anachokimaanisha? Usiniambie habari zako. Elewa kwanza kabla ya kutaka wewe kueleweka. Sisi tunataka tueleweke kwanza kabla ya kuwaelewa wengine. La kwanza ni hilo katika msingi muhimu kabisa, understanding. Hii ni mada yake. Ndio mwandishi akaandika marriage takes more than love. Kwa sababu ya hili tu. Utampenda yoyote unaweza kumpenda. Lakini yule ambaye umemchagua kuwa mke wako sasa kwenye marriage sasa, huyu lazima umuelewe na akuelewe wewe vizuri. Yako maswali ya msingi ya kujiuliza. Lakini la pili ni mapenzi na huruma, affection and mercy. Ni msingi muhimu kabisa ambao Mwenyezi Mungu ameweka, ni katika ishara kabisa zinaonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Kwa hiyo tukizungumza mapenzi na huruma zenyewe tunasema ndio pivot. Ndio mihimili inashikilia maisha ya ndoa. Lengo haliwezi likafikiwa kama haya mambo makubwa mawili yatapotea ama yatakufa. Na lazima mambo haya yanazaliwa, mambo haya yanalelewa na mambo haya hufa. Huwa kwenye ndoa watu ndoa ishakufa, mapenzi yamekufa zamani sana. Wanaishi lakini mapenzi yashakufa zamani sana. Mapenzi ni kiumbe. Like other being, any other being. Mapenzi ni kiumbe. Kinazaliwa, kinalelewa na pia hufa vile vile. Kwa hiyo hapa pia ni mjadala mrefu kabisa. Baada ya kuondoka mapenzi kwenye ndoa nyingi, huruma pia imeisha. Pakiwepo na huruma hakuna mapenzi, ndoa ina matatizo, na pakiwepo huruma hakuna mapenzi, ndoa pia ina matatizo. Lazima mambo haya mawili yaende pamoja. Kila penye mapenzi lazima pawepo na huruma. Yaani vinaenda pamoja. Tunaelewana vizuri eh? Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema hilo. Kwa hiyo ukisikia utulivu unapatikana kwenye ndoa, haya ndio anajenga utulivu. Sio lengo la ndoa. Utulivu ukishapatikana unaenda kulifikia lengo. Sasa ndoa nyingi mapenzi na huruma yanaisha ama yamekwisha. Jingine ni patience, ni uvumilivu, kuvumiliana nyakati zote, na nyingine sincerity. Yote haya ni mjadala mwingine lakini mrefu kidogo. Nyingine ni ukweli, nyingine ni uaminifu. Na tunapozungumza uaminifu ni kuzingatia tu mambo makubwa mawili, uwazi na tabia chanya. Watu wengi sio wawazi, mtu ana password hilo auligusi, mke alijui, mume alijui. Kwani nini kinafichwa? Maana yake pana sifa kidogo kwa uwazi fulani umepotea. Lakini jingine kuheshimiana, mutual respect, na jingine kujali, ile caring. Kwa nini ujali? Watu wanajaliana sana kabla ya kuoana, lakini wakishaoana kujali kunashuka kwa sehemu kubwa. Na jingine ni kusameheana. Na ziko hatua pia kwenye kuomba msamaha. Sema nisamee, si unisamee. Ni hatua pia kwenye kuomba msamaha, ushakosea. Sawa eh? Mimi niwashukuru sana, kuna mambo mengi nimeruka kwa haraka ya muda, nimetumia muda hadi wa ziada. Nadhani kwenye mada yangu ya mbele nitapunguza baadhi ya vitu nitavieleza huko.